Kuna wakati nasikia baridi kwenye moyo wangu. Hebu tafuta siku fulani hivi tuongee lugha moja. Hekima na matendo yake ni mabaya kilima. Akili na ujasiri wa fikra yana Nakaya, mtoto wa mtaa wa Uswahili, alikuwa na ndoto zenye mwanga wa asubuhi. Alitaka kusoma, kujenga maisha yake, lakini umasikini ukafunga njia za Noza, nimemwona mama Moyo kwa macho yangu. Yaani kasubiri tumemlipia marejesho, tumemaliza anajitokeza. Udugu wangu tuondoke. Wewe, usiniambie. Tuondoke Noza, acha kuniuliza maswali, twende bwana. Na tuondoke nini tena? Habari ya wewe? Salama, habari za nyumbani? Salama, habari za nyumbani. Wifi yako niwezeshia mwanangu kwa mwanaume wa ajabu ajabu manake. Alafu unakuja unasema uongo. Wameletana wenyewe, wamependana wenyewe, vilikwenda, vikarudi, kwali. Hivi mtu gani usiokuwa na aibu wewe? Ndio ulichokifuata. Wewe umekuja hapa kuja kunishambulia mimi kwa sababu nimekuja kukushambulia kwa kusema uongo. Binti yako ulikunywa chai wewe? Lakini mimi kosa langu nini? Si nimemuozesha. Nimemuozesha binti yangu kaolewa. Tatizo nini? Wamekubaliana wenyewe, ndio maana nikamuozesha. Wamekubaliana wenyewe nikamuozesha. Huna haya wewe. Wakati wewe yule umemlazimisha, umemshurutisha, umempa vitisho. Yamekuwa haya. Mpaka mtoto anachanganyikiwa, hajitambui. Yamekuwa hayo vipi ujui? Wewe dada wewe. Sasa hata kama ukimwozesha, utamwozeshaje kwa zelile mtoto mdogo? Wewe unasikia starehe yule mtoto wetu akitolewa radhi na yule baba? Maana si ndoa hiyo, ni kumtolea radhi mtoto wetu. Maana yake nini? Kuna shida sana wewe. Tena nitakuwa nayo kubwa sana. Sasa nakwambia ile ndoa sitaki, mtoto anarudi yule. Na ndio shajipanga kamili gado. Mimi nakwambia hapa. Una la kuniambia anarudi mtoto? Nikuulize kitu. Sema. Kaka yako alipokuja kunioa mimi alikuwa na umri sawa na mimi? Hakuwa rafiki wa babako. Wewe alikuletea rafiki yake kaka babako mzazi alimleta rafiki yako? Alimleta rafiki yake babako mzazi ndo akakuoa wewe? Sasa mbona unajichanganya? Mimi nifikiria unaniambia kamleta mdogo wake, ndugu yake amezaliwa baba moja, kumbe rafiki. Rafiki anahusu nini? Watu wasio. Sasa nakwambia hivi. Ihusu isihusu anatoka kwenye ndoa. Penzi wangu nakupenda, penzi wangu nakupenda. Tumeamua tuote pamoja, tumeamua tuote pamoja, sisi wote ni mwili moja, sisi ni wamoja. Umekuwa mwili mmoja,
Unakumbuka wimbo nikupigia katika ndoa yetu? Sasa naukumbuka mimi, unanisaidia nini huo wimbo? Huo wimbo unavyoimba hiyo mwimbie yule kijeli wako uliomweka ndani ndio unampenda, sio mimi. Nakumbuka ili iweje? Wewe mzee vipi? Kwanza umeitwa hapa, kilichokuleta kitu gani na wewe una kigoli wako yuko ndani? Sasa nikwambie jambo la msingi lilileta. Huyu mwenetu anapitia hivi. Anavaa nguo za ajabu, anapita vichupi sijui nini. Sasa hii inakuwa sio nzuri. Ikabidi yeye mzee mwenzangu yeye nikwambie. Hapa sio haki kabisa. Sheria kweli zipo hizo? Sio kabisa sheria za Mungu. Kwa hiyo yule mtoto wetu ndo anakutia aibu. Lakini yule mwali mjukuu wako yule uliomchukua kuwa mkeo unaikaa naye ndani huoni aibu? Wewe mzee, mbona una haya wala ujui vibaya wewe? Una matatizo gani wewe nyabe, usio msaada nyumbani wala majanini? Bwana tafadhali, kama mkija shari hapa toka. Nakwambia kabisa hapa toka, mambo yako ya kijinga sipendi. Unavuka mipaka sasa. Nivuke mipaka? Nimekwenda Kenya, Uganda. Nakwambia ukweli. Haya hii unaiona kwa mwanao, kwako wewe uone haya. Mbona watu wanakuzungumzia wewe? Kwamba lile zee zima anachukua mtoto mdogo. Wewe ule mtoto utamweza saizi yako wewe na mjukuu wako yule. Hata huyu mwanao unamwambia anaivaa uchi mkubwa kuliko mwanamke unalala naye kitanda kimoja ndani. Na kujifunika shuka moja. Unataka haya wewe, wala uogopi. Kwa hiyo bwana wewe hapa unanipigia kelele. Kwanza toka na gitaa lako hilo. Mimi kwanza sijakuita. Nashangaa ukija hapa unajikalisha ngunya kama nyani gendaeka. Toka bwana wewe. Toto langu mie hilo. Wacha wewe. Bubu punguka kufa mwanangu. Endelea na maisha yako mama wewe. Huu ndo wakati wako. Sio wengine wakati umeisha ndio unaanza sasa hivi mbali. Nimemaliza. Bwana wewe fanya kwenda. Sasa. Mimi na wewe nani asipo na akili? Wewe ndo huna akili kwa kuwa umetembea na mtoto mdogo. Wewe ndo huna akili. Kama wewe baba huna akili na mtoto atakuwa hana akili, sio mimi. Wewe hivi unaweza kumsema yule kwa nini unavaa vinguo uchi wakati wewe unatembea na wajukuu zako? Unaweza kumsema yule? Na ndio maana yule anakufanyia hivyo kwa ushenzi wako wewe baba mtu una haya. Si unaona mtoto kakupita hapa salamu akukupa kakuona wewe nyang'au. Wewe nakujua tangu jana wako jeuri mbishi. Sasa unisikize kwa makini. Mimi msigido na tunazungumza hapa. Hili jambo nimekuambia kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Kama utaki sasa, mimi mwenyewe nitalifanyia kazi. Utajua nitafanya nini. Nenda huko. Mimi nakujua tangu msichana wako jeuri tu wewe. Nakwambia wewe huna lolote, nenda huko. Mimi nitalifanyia kazi mwenyewe. Nenda kamlee mtoto. Nitakwisha. Nitakwisha kwangu kwa. Ndio mwenyewe migido. Mzee wa kazi. Au una lolote wewe. Nitafanya vitu vyangu utashangaa. Wewe umeshakwisha, wewe aibu unaipata kuchukua mtoto mdogo. Acha zako. Mwangalie, mtu mzee umekwisha wewe. Unachukua mtoto mdogo atakuvunja mgongo ule. Mzee una haya wewe. Mgongo umekupinda au utafikiri upinde. Bado unaita unapiga gitaa, unajifanya kijana Kinanipa ukubwa wa maumivu. Nakaya mwanangu, umepewa siku 2 tu kuja kusalimia na mumeo. Mbona mpaka leo uko hapa? Sinakuuliza wewe. Nakaya, nasema na wewe. Mama, ulikuwa unasemaje? Nakuuliza, umepewa siku 2 tu na mumeo kuja kusalimia. Mbona mpaka leo uko hapa? Mamangu, hivi ulikuwa unawaza nini? Unafikiria nini? Au dhumuni lako haswa uniwezesha kwa yule mwanaume ni nini? Unajua mitihani ninayopitia mimi? Unajua changamoto naweza kutana nazo? Mama, sina furaha na ndoa yangu. Sina amani. Maisha yanaishi ni magumu sana. Mimi ndoa ishanishinda. Imenishinda kabisa. Siwezi. Nakaya mwanangu, sikuwa na nia mbaya, nilitaka ustirike mwanangu.
Ona vijana wenzio wanavyozalishwa mitaani. Ukiolewa utakuwa na heshima na mimi nitakuwa na heshima mwanangu, kuliko kutangatanga tu hapa. Sikuwa na nia mbaya kabisa. Vile siku ya Jumatano nitamuomba ruhusa mumeo, twende nikupeleke huko kwenye sanao. Ni nini? Ni ulimbwende uliovuka maji pasipo na popo. Kwa hiyo twende, utajua huko huko. Yana leo mwana mdori neni kideka kweli, leo mwana mdori neni kideka kweli, baba nienda viratu vyangwe, baba nienda viratu vyangwe, baba nienda viratu vyangwe. Mwanamdori maraba. Asante dada, nimemkuta. Kwanza Kuna mara nataka tuende mara moja ndio maana. sawa. Utakumpigia hali kwanza, una haraka nini? Tulia keti kwanza. Keti. Karibu. Tumekaa vizuri kama ujue. Nikwambie kitu sekea. Yangu ya moyo kama unaishi kwako. Ngelisha wewe. Ndio sisi wataalamu wa mahaba yani katika sisi la shida. Watu wanapenda hata kwenye kula. Napenda kwa utashi nilionao. Sawa, dada yako mzuri, ana macho mazuri, anavutia, lakini sio mtaala. Wewe unaleta mtaala. Sekera, wewe kitu mzuri, mashasha, Shemeji, na kuheshimu, naomba unitie dada niondoke. Alisema nipata wewe. Kwa hiyo na imani, leo ni siku yetu. Shopping. Baada hapo tukacheze ngoma ya kale. Wewe mzee, na kuheshimu, tabia yako hii unayoendelea nayo, ukiendelea nitamwambia mama au dada. Sitaki upuuzi wa namna hiyo. Wewe lazima nifagie. Hii ndio fagio la Swazi. Mingi tu mama. Yana jana kuna baridi la ndoto la kimbiza upepo, kuna damu na jasho za kimbiza ndoto.